another banger. Ah, Mwangi. Ah, Kadong. Jambo Kenya. Cheki. Ah, cheki nadai kieja bana. Sai sai. Niko na mrembo ana nini ana come to you. Haina noma. Hata niacha nani huko juu kidua. Mtajua venye mtapangana. Okay, nisaacha nifanye hivi, nichukue mrembo wangu hivi. Si tuende hivi ama huende hivi? Ah, mimi naende hivi. Ah, sawa basi. Sawa. Wazi. Hata ni huyu. Ah. Hello, hello. Mani. Mandi. Ai, jambo Kenya. Unafika? Cheki. Niko na mrembo nataka kuchinja hapa. Nasikia hata nyinyi kutoka mnatoka. Skip mimi niko na mmoja hapa bana. Wewe mlete ni sisi tuyamalize. Wazi wazi wazi. Cheki, siingie tu hivi mshi. Au tujue ni aje. Cheki, cheki, sasa ni sawa tu. Babe. Ai. Unafanya nini hapa? Kwani si huku niambia kwa na mtu? Mtu mgani si huyu ni demu yangu bro manze. Aje. Unafanya nini hapa? Si uliniambia hauna mtu. Babe. Funka! Kwani mnajuana?